Okay, karibu sana katika video nyingine, na katika video hii tunaenda kujifunza somo la kwanza katika hatua yetu ya tatu. Tumeingia hatua ya tatu ya kozi yetu, ambapo ni jinsi ya kupima ubora wa wazo lako la biashara kwenye soko. Jinsi ya kuitesti hiyo biashara kabla ya kuanza. Labda kwa kukumbushia tu ni kwamba baada ya utangulizi tulijifunza hatua ya kwanza, ambapo ni kujiandaa kisaikolojia kuweza kujenga biashara, na kwenye hatua ya pili tukajifunza kuchagua wazo la biashara. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye baada ya kuwa umeshapata wazo la biashara, umeshajiandaa kisaikolojia vizuri, inabidi sasa hiyo biashara uende kuitesti kwenye soko kabla ya kuweka nguvu kwanza kubrand na kutumia pesa kuiendesha hiyo biashara. Inabidi kwanza kujiridhisha wewe kama mjasiriamali. Na kwenye hii hatua, kwenye kupima ubora wa wazo la biashara yako, kuna hatua 7 ambazo inabidi kuzifuata ili kuweza kuitesti hiyo biashara. Lakini kabla hatujaanza kuchambua hatua moja baada nyingine na kuzijua kwamba ni hatua gani, tuanze kwanza na kwa nini tutesti biashara, kuna umuhimu gani? Okay, kwa hiyo umuhimu wa kuitesti idea yako ya biashara, lakini pia na hatua 7 za kufuata kuweza kuipima biashara yako. Kwa ufafanuzi mfupi tu ni kwamba baada ya kuwa umeshafanya utafiti na kupata idea mbalimbali za biashara, kisha umeamua labda kufocus na idea moja, kwamba umeamua labda kuwasaidia watu wenye changamoto fulani kuweza kupata suluhisho fulani. Sasa jambo muhimu linalofuata ni kuipima kwanza idea hiyo kabla ya kuanza rasmi. Kabla ya kuweza kuanza rasmi, kumbuka inawezekana umeshapata idea lakini bado hujajua bidhaa utaipatia wapi na vitu vingine vyote. Sasa kwenye hii hatua sasa ndio vyote utaweza kuvisolve. Kwa hiyo unatakiwa uchukue kundi la watu wachache kwanza wenye matatizo unayoyatatua, ili uweze kuwasaidia na kupima ufanisi wa biashara yako kabla ya kuweka pesa ama nguvu kufanya biashara yako rasmi. Kwa nini unafanya hivyo? Kuna faida gani kuweza kutesti biashara yako? Cha kwanza ni kwamba ili uweze kujiridhisha kama uhitaji wa biashara yako ni mkubwa kwenye soko, unaangalia utayari wa watu vipi, au watu ni wengi kiasi gani, ili kusudi uweze kujiridhisha na hilo wazo. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kujiridhisha katika hilo, lakini pia tunafanya hivyo kwa ajili ya kuthibitisha kama bidhaa au huduma yako inatatua tatizo la mteja. Utakuwa na bidhaa, utakuwa na huduma fulani ambayo utampatia mteja kuondoa tatizo lake. Sasa hiyo bidhaa lazima uitesti kama inafanya kazi kabla haujaenda kutafuta watu wengi, lazima uweze kuitesti. Kwa hiyo pia inakusaidia kuweza kuthibitisha. Ya maana kwamba kama ni maboresho utaiboresha, unakuwa na kitu kizuri, ukija kuanza unaanza kwa confidence. Lakini kitu kingine tunasema ni kujiridhisha kama idea yako inalipa. Itakusaidia pia kujua kama inalipa, unachukua bidhaa kwa bei gani, unauza kwa bei gani, utengeneza faida kiasi gani, je hao watu wana uwezo wa kununua, wako tayari kulipia. Vyote hivyo inakusaidia. Na kingine inakupa confidence ya kusonga mbele. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe una uhakika nacho kwamba kinafanya kazi. Kwa hiyo hata unapozungumza na mtu unaongea confident kwa sababu ni kitu ambacho umejiridhisha wewe kama wewe. Kosa kubwa ambalo wengi wanalifanya ni unasikia biashara fulani inalipa, alafu unachokifanya wewe ni kuchukua pesa, sijui pesa za kukopa. Na wanafunzi wangu wengine unakuta amesikia idea, ameenda anakopa pesa, anaenda kuanza, hajaitest hiyo biashara, hajaipima hata kuiangalia, hajafanya hata utafiti wa kutosha, na mwisho wa siku unakuja kupoteza pesa kwa sababu unashangaa hata hilo soko halipo la hicho kitu ambacho likifocus, kwa sababu tu ya kushindwa kufanya. Japo ni muhimu kuweza kuthubutu, lakini ni vizuri kuenda kwa umakini kama hivi, itakusaidia sana. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, lazima uzingatie hatua 7 ambazo ndio tutazichambua hatua moja baada ya nyingine kwenye hii hatua yetu ya kupima idea ya biashara. Labda tuka kuzitaja. Hatua ya kwanza ni kufanya utafiti ili kupata
taarifa za bidhaa au huduma yenye kutatua tatizo la mteja wako. Kwa hiyo hatua ya kwanza, utajifunza namna ya kufanya utafiti wa kupata taarifa. Labda unawasaidia watu wenye vidonda vya tumbo, wewe sio mtaalamu, wewe hauna udawa hizo, au unawasaidia watu labda wenye changamoto labda upo kwenye real estate, unasaidia watu labda kupata viwanja, wewe hauna mashamba. Lazima sasa tunasema unatafuta taarifa za bidhaa au huduma yenye kutatua tatizo la mteja wako. Shanisoma Hatua ya pili, tutajifunza kutafuta bidhaa au kutengeneza bidhaa au huduma yenye kutatua tatizo la mteja wako. Ushapata taarifa, cha pili inabidi sasa utengeneze ama utafute mahali fulani pa kuichukua ili uweze kuwasaidia wateja wako. Hatua ya tatu ni kukusanya idadi chache ya walengwa wako ili uwasaidie kutatua matatizo yao. Baada ya kumeshapata bidhaa au huduma ya kuwasaidia, hata kama hutaichukua in hand, ila tu kujua kwamba nitapata mahali fulani kwa bei fulani, basi tunasema kusanya kundi chache la walengwa wako ili uweze kuwasaidia kutatua matatizo yao. Kwa hiyo unawakusanya mahali pamoja, hata kama hutawakusanya kwa sehemu moja, lakini basi upate watu ambao utawasaidia kuweza kufanyaje kuondokana na tatizo lao. Na hatua ya 4, baada ya kuwa umewakusanya hao watu, tunasema uwauzie. Nitakufundisha ni vitu gani uvizingatie kabla ya kuuza ili uweze kuuza kiurahisi. Lakini hatua ya 5, nitakufundisha kutathmini matokeo ya bidhaa au huduma yako. Lazima pia ukae utathmini kwamba nimewapatia product fulani, imewasaidiaje? Nimewapatia kitu fulani, imewasaidiaje? Na uweze kuiboresha bidhaa au huduma. Maana lengo lako ni kutengeneza brand. Ukiwa na kitu kibaya, ni rahisi sana kuweza kutolewa kwenye soko, kwa sababu hauwezi kudumu kwenye soko. Yaani kama wewe ni muhuni, lazima watakujua mapema na hauwezi kudumu. Lakini kama utaweza kutathmini na kutengeneza kitu kizuri ama kutafuta kitu kizuri, ina maana kwamba utakuwa na ile hata wateja watakuwa wanaambiana, wao watakuwa nakuletea wateja wapya na biashara yako itaendelea kukua. Hatua ya 6 ni kukusanya shuhuda za matokeo mazuri ambayo watu wako wanayapata. Nitakufundisha vizuri shuhuda zikoje, nitakuwa uzingatia mambo gani, lakini kwa ufupi tu, hakuna kitu chenye nguvu kama shuhuda. Miongoni mwa kitu ambacho kinasaidia sana kuuza ni shuhuda. Unavyoona makampuni makubwa, mtu amecheza shuhuda tumzuka, ameshinda, alafu yule mshindi wanamgeuza kwa balozi, ile ni nguvu ya shuhuda. Kuna mtu alikuwa anapuuza, anaona si ni mwanajeshi amecheza kapata hela, anasema hasa kama mwanajeshi amecheza mimi nitashindwaje? Mtu amelima mahindi kapata gunia ngapi, watu wale ambao wa ile kampuni wanamgeuza kuwa shuhuda. Jamani, mimi nilikuwa tu nimenunua mbegu, sikujua kama zitanisaidia, nishahangaika na mbegu nyingi sana, lakini hizi zimenisaidia, nimepata gunia 12. Ile ina nguvu sana kwenye biashara. Kwa hiyo wewe kama mfanya biashara, ni vizuri kukusanya shuhuda. Na kwa vile unafanya mtandaoni, basi shuhuda zako zinakuwa zina nguvu, hasa zikiwa na sifa nzuri ambazo nitakufundisha. Kwa hiyo ni hatua ya 6. Na hatua ya 7 ni kutengeneza vifurushi mbalimbali vya bidhaa au huduma yako. Lazima uwe na vifurushi mbalimbali, uwe na package. Unavyoona mitandao kama Vodacom, Airtel na biashara mbalimbali. Ukienda kununua neti, kuna neti ya 5,000, kuna neti ya 10,000, kuna neti ya 30,000, iko neti ya 100,000, zinaendelea. Ukienda kwenye vifurushi, kuna kifurushi cha 500, kuna cha 2,000, kuna cha 10,000, kuna cha 20,000. Kwa hiyo hata wewe lazima uwe na vifurushi mbalimbali vya bidhaa au huduma ambayo inaondoa tatizo la mteja wako. Hiyo itakusaidia kuweza kupata watu wa matabaka yote. Hauwezi kupata watu wa bei ya chini tu, ama hauwezi kupata watu wa bei ya juu tu. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwa na package. Kwa hiyo hizo ndio hatua 7 ambazo tutazichambua vizuri na utaweza kuzifanyia kazi na kupata matokeo makubwa. Bila kuchukua muda wako, twende tukaangalie hatua ya kwanza, ambayo ni kufanya utafiti kuweza kupata taarifa za bidhaa au huduma yenye kutatua tatizo la walengwa wako. Kwa hiyo karibu sana, tukutane katika video inayofuata, ambayo ni video ya kwanza katika kuchambua hatua hizi.